Bana, this is Top 5 tena. Unaweza kuendelea kutufuatilia kule Instagram pia ambako tunakwenda kwa jina la Top 5 Trends. Tunaendelea kujipatia kila makala ambazo unakuna zitaka. Bana, hapa ni habari lakini pia hapa ni vitu kibao ambavyo vinakuwa viko good sana. Leo tunataka tuzungumze about Atlantic pamoja na Pacific. Kuna stories zimekuwa zikiwa zina make viral kwamba hizi bahari mbili hazichanganyiki. Na kama utakuwa makini, umeona picha na videos zinazosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mahali ambapo bahari mbili zinakutana lakini bado maji yake yanaonekana kuto kuchanganyika. Kama hujaona, basi kwa taarifa tu ni kwamba bahari mbili za Atlantic na Pacific kuna sehemu zinakutana lakini cha ajabu maji yanaonekana kuto kuchanganyika. Upo mpaka kabisa kati ya maji na maji unaotenganisha au unaotofautisha maji ya bahari moja na bahari nyingine. Kwa upande mmoja yanaonesha kuwa na rangi tofauti na upande wa pili. So hii inatufanya tuone kabisa kwamba haya maji hayajachanganyika. Wengine wanalihusisha tukio hili na nguvu zisizoonekana. Wengine wanaeleza ni miongoni mwa ishara za kwamba Mungu yupo na wengine hawaelewi chochote. Lakini nini hasa kinachosababisha hili? Leo bana, nataka nikakupe sababu ambazo zinapelekea haya mambo niseme haya mambo kuonekana kwamba yanafanyika. Kuweka mambo sawa, lazima ieleweke kwamba si kwamba maji ya bahari hizo mbili hayachanganyikani, isipokuwa huchukua muda fulani kuchanganyikana. Kwa sababu gani? Pacific ndio bahari kubwa kuliko zote duniani, ikikusanya maji kutoka Atlantic mpaka Arctic, kuanzia ncha ya kaskazini mpaka ncha ya kusini ya dunia. Kwa kuwa sehemu kubwa ya vyanzo vya maji yake ni theluji, kiwango cha chumvi kwenye maji ya bahari hiyo ni kidogo kulinganisha na bahari ya Atlantic. Kisayansi, maji yenye kiwango tofauti cha chumvi huchukua muda mrefu kukusanyika. Hapa watu wa form 2 watanielewa sana issue ya osmosis, kwamba kile chenye maji chenye chumvi nyingi na chenye chumvi kidogo inahitajika movement fulani, yani osmosis, maji yaweze kupita yaende huku mengine yatoke huku. Kwa hiyo ni process kidogo. Na ushahidi wa hili unaelezwa kwamba eneo ambalo mto Amazon unaingiza maji baharini, kwa kuwa maji ya moto hayana chumvi tofauti na baharini, ukiwa umbali zaidi ya mita 200 baharini usawa na eneo hilo, kuna maji baridi yasiyo na chumvi kabisa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kitaalamu ya maji hayo kutokuchanganyika ni tofauti ya kiwango cha chumvi kati ya bahari hizo mbili, Atlantic ikitajwa kuwa ndiyo yenye chumvi nyingi zaidi. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kitaalamu maji ya bahari ya Atlantic yanajongea kuelekea upande wa kusini, wakati huo huo maji ya Pacific yenyewe yanajongea kwa mfumo ambao kitaalamu huitwa circumpolar movement, yani mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine. Kwa lugha nyepesi, maji ya Pacific yanajongea kwa mfumo wa kuzunguka duara, lakini yakitokea mashariki. Mkondo wa bahari wa Atlantic una nguvu zaidi kwa sababu una uelekeo mmoja. Kwa hiyo katika eneo yanapokutana, maji ya Atlantic yanakuwa kwenye kiasi tofauti, nasema kwenye kasi tofauti inayokinzana na maji ya Pacific. Kwa hiyo yanalazimika kusafiri kwenda mstari mmoja ulionyooka kwa umbali fulani kabla baadaye kuanza kuchanganyikana. Ebana, lakini sababu ya tatu inaelezwa kwamba kasi ya maji ya juu ya bahari ni tofauti na kasi ya maji ya chini ya bahari. Kwa hiyo pale bahari hizo mbili zinapokutana, maji yanayokuwa ya kwanza kuchanganyikana ni maji ya chini na maji ya juu yanachelewa. That's why, kwa sababu macho yetu yanaona juu, basi tunaona kama hivyo vitu viwili havijachanganyikana. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba ya maji yachanganyikani si ya kweli, kwa sababu kitaalamu imethibitika kwamba maji haya yanachanganyikana kutokana na hizo sababu tatu zilizotajwa. Bana, inabidi twende huko Atlantic na Pacific tukajishuhudia wenyewe, tusiishie tu kusikia na kuona kwenye mitandao ya kijamii. Siku moja unafunga zako safari bana, boda si buku bana. bana, unafika unaenda unajishuhudia mwenyewe kwamba hivi kweli maji hayachanganyikani au hizi bana zimekuwa tu ni skendo kama Zari kaachana na Mondi bana. Lakini bana, hivi vitu vipo, so what do you have to do? Endelea kutufuatilia, sisi tunaendelea kukusogezea vitu kibao ambavyo vingine unavijua, vingine unavijui, vingine unavisikia tu na vingine hujawahi kuvishuhudia. Bana, in top 5. Gusa link hapo kwenye description, uende moja kwa moja Instagram na uendelee kutufuatilia kule. Don't forget to subscribe. You are most welcome.